tungekuja kukumbushana machache tu. Ni hulka ya kawaida ya binadamu kusahau. Kuhusu aliyoyatenda Daktari John Pombe Joseph Magufuli, haihitaji mdahalo wa kitaifa kuja kueleza ni kwa kiwango gani amefanya. Ametuheshimisha vijana wanyonge wa Chama cha Mapinduzi, si ndani tu ya chama, hata nje ya chama pia ametuheshimisha. Unaposikia kuna mtu anayeitwa Sia Aramga, mbea mbunge kutoka Hana, haijawahi kutokea tangu kuzaliwa kwa chama chetu na mkoa wetu kumpata mbunge wa vijana, lakini kupitia kwenye system mpya ya John Pombe Joseph Magufuli tumempata. Nani kama CCM? Nani kama Magufuli? Leo tumesimama kidedea kwa heshima kubwa kutaka jambo moja tu, kuunganisha nguvu ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli na mtu anaitwa engineer Kayuma Samuel Hadai, ili ile asali inayotoka Chamwino Dodoma imeminika moja kwa moja mpaka Hana, mpaka kata hii ya wapi jamani? Ya Masaroda. CCM oye! Mimi ni washukuruni sana. Wapo wanaopita pita wanatudanganya, na kwa sababu sisi vijana ni kundi kubwa linalodanganywa, sisi Wakristo wakati fulani mioyo inauma. Maandiko yanasema mjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, tena asije akajiona mwenye haki machoni pake mwenyewe. Wengine wanasema mbunge wetu mpole. Mimi niwaambie jambo moja katika